Hasa ni waonyeshe choo public huku China. Public toilet, ha? Huku China uone venye inakaa. Kuna kitu ngumu kwa kuendesha bike na mkono mmoja. Acha ni park bike hapa ni waonyeshe hiyo choo venye inakaa. Najua kuna mwenye ataiguza, ndio maana nimeiacha hapa. Set hakuna wezi. Ni venye na kamera ziko kila mahali. Naona wamekupea sign up. Na hiyo sign toilet, eh. Gong tong tsuo, hiyo gong tong inamaanisha public. Ndio hii. Hadi wamekuandikia vizuri. Mian fei wei shengjian free toilet. Ona venye nakaa. Unaona? Unaona? Hii ni to public. Hii ni public toilet. Angalia venye ni safi. Angalia. Ona venye ni kusafi. Ona hii. Ona venye ni safi. Na ni free. Hakuna kulipa. Ni free. Sabuni, tap. Hii dryer kukausha mkono. Kukisha malizia kazi yako. Unaona? Hadi huko nikia watu disabled. Idle. Hakuna mtu ndani. Nakwambia vizuri. Safi. Hizo ni public toilet ya China. Na hakuna mwenye anakuitisha pesa. Ha? Alafu kuna country yangu. My country Kenya. Hey. Lazima ulipia choo na choni. Sijia hata chafu. Chafu ajatosha kudescribe. Kuna choo ingina nilena Nairobi buwana. Achana tunayo.